Tuangazie masuala ya usalama sasa. Polisi katika kaunti ndogo za Ruiru na Juja huko Kiambu wamewakamata washukiwa watano wanaosemekana kutoka genge moja la wahalifu ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa sehemu hiyo kwa majuma mawili sasa. Kulingana na kamanda wa polisi huko Kiambu, Muchangi Kioi, walifaulu kunasa bunduki mbili aina AK-47 pamoja na bastola mbili kutoka kwa washukiwa hao. Huku visa vya uhalifu vikiendelea kukithiri katika maeneo tofauti nchini, polisi huko Juja kaunti ya Kiambu wamewatia nguvuni washukiwa watano wa genge la KK Brothers wahangaisha wakazi wa Kiambu. Hiyo watu wamekuwa kibia watu na wengine kati yao iko wale maripist. Wote wako ndani. Tumenasa watano ambao tuko nao hapa saa hii. Hii ni aina ya toy pistol. Kulingana na kamanda wa polisi huko Kiambu, Muchangi Kioi, polisi pia walinasa bunduki mbili aina ya AK-47 pamoja na bastola mbili kutoka kwa washukiwa hao. Pitisha kwamba hii bunduki ni yetu, ambaye ndio walipia wakati waliua ofisa wetu kule hata. Wale walikuwa na chunga banki mwaka uliopita. Silipotea bunduki mbili na hii ni moja ambayo tume recover. Genge hilo kwa jina KK Brothers limeripotiwa kuhangaisha watu huko Mongedho, Juja Farm, Mwalimu Farm, mji wa Ruiru, Moya, Ngoingwa na Masto. Kulingana na polisi, washukiwa wengine wa genge hilo ambao wanaohangaisha watu kwa kutumia sare za polisi wametiwa nguvuni wakisafirisha mali ya wizi huko Pokot Magharibi na watarejeshwa Kiambu kufunguliwa mashtaka. Wengine watatu wako West Pokot, tunaenda kuwachukua, na pia iko wale wengine ambao tunjapata ambao wako nje, wako wote ni waine. So tumevaa jitihada sote na tunataka kumhakikishia kwamba either leo ama kesho utakuwa tumwanasa wote. So tunawaambia hata waende wapi, wakiingia kwa Kware tunawatoa huko. Wakiingia kwa mto, sababu hapa tuko na hii mto kama kina wa Mugudhuko na zile zingine huko, tutakimbia mpaka huko tuhakikishe tumevaa nini, tumwanasa. Kioi pia aliwapongeza wahudumu wa huko Kiambu kwa kushirikiana nao katika kukabiliana na uhalifu. Ruth Wamboi, Darubi.